Karibu sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo leo ikiwa ni siku ya Jumatano, huwa kawaida tunakuelimisha kuhusu afya bora. Na leo tunaye mtaalamu wa lishe bora, nutritionist kwa kimombo, Kate Kibara. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Asante sana. Utakuwa ukituelimisha kuhusu lishe bora. Watu wanaweza kuuliza maswali yote kuhusu lishe bora, lakini leo unatufunza jinsi ya kutengeneza sharubati nyumbani, juisi. Nyumbani kwa kutumia mboga, kwa sababu wengi wetu tumezoea kwamba tunakula mboga. Juisi ni ya matunda. Labda tueleze kwa muktasari, tukikuuliza kwa kula mboga na kutengeneza juisi inayotokana na mboga, ni nini bora? Kutengeneza juisi, kwa sababu saa zingine tukikula mboga tunapika vibaya, tunapika kwa muda mrefu. Kwa hivyo mwili wako hauchukui zile nutrients kwa hiyo chakula ambao umepika. Kama tuseme chakula ile tumezoea kama sukuma, badala ya kupika dakika tatu, na ndio inafaa kuwa dakika tatu umeshapika, utakaa hapo karibu 10 minutes umepika hii chakula, inakufa, for lack of a better word. But sasa ukikunywa zikiwa juice, inasaidia mwili wako kuchukua hizi nutrients ambazo unahitaji ndio ukue na hiyo afya bora. Naam, kwa sababu siku hizi mambo yanaonekana kubadilika. Awali tulikuwa tu tunatengeneza juisi inayotokana na matunda, sharubati ya matunda. Lakini sasa tunaona tumeanza kutengeneza juisi ya mboga. Ni kwa nini mambo yamebadilika hivyo? Kwa sababu ukiangalia afya, unahitaji kukula proteins, na ile chakula ya kujenga mwili. Hiyo ndio nyama na zile vitu zingine tunakula. Pia unahitaji kukula carbohydrates, hizo ndio inakupatia energy. But pia sisi usahau, kwako kuwa na hiyo afya bora, lazima utumie matunda na lazima utumie vegetables. Na vile hatujui, mara mingi tumezoea spinach na sukuma ama cabbage, hatujui vile tunafaa ku introduce hizi chakula kwa, you know, kwa lishe letu, ndio uweze kukula vyema, ndio uweze kukua na hiyo afya ambayo unataka kuwa nayo. So kukunywa hizi juice inasaidia, unaongeza nutrients, na si ati ujui, unajua, but ni ile kitu ambacho kinakusaidia sana, ni ati you take them when it's live, unaongeza hizo nutrients na unaongeza zile chakula ungeweza kupika ama ujui zinafaa kupikwaje. Naam. Na wengi wanahusisha kunywa juisi hii, juisi inayotengenezwa na mboga, na ujauzito, wakisema kwamba inasaidia kupunguza ujauzito. Ni kweli? Si ujauzito, samahani, uzito wa mwili. Uzito wa mwili. Kuna juisi mingi. Kuna ile ukitaka, tuseme uko na ugonjwa kidogo ama mwili yako unasikia hauko poa, kuna ile unaweza kunywa kuongeza damu, kuongeza afya, ku reduce weight. Ni ina depend na ile chakula ambayo unaongeza hapo, zile vegetables unaongeza ama zile matunda unaweka, ndio zinasaidia mwili, ndio unakuwa na hiyo uwezo kukua na hiyo afya bora ambayo unataka. Na ndio leo tunajibu hayo maswali. Ni kama juisi ya aina gani? Kutumia mboga zipi ambazo unaweza kutumia? Nikinywa ile juisi inanisaidia kupunguza uzito. Unaweza tumia mboga zozote. Naam. Lakini ile inasaidia sana kwa uzito. Kuna ile inaitwa celery. Naam. Sijui nionyeshe kidogo. Naam, onyesha tu. Celery inasaidia sana mtu ambaye anataka kupunguza uzito. Lakini si peke yake. Ukitaka, unajua huyu ukitengeneza juisi haitaonja vizuri. So kuongeza hiyo taste, ndio tunaambia yangu, unaweza ongeza matunda kama apple ama unaongeza carrot. Ukiongeza carrot inasaidia kuongeza taste, alafu inasaidia kufanya hii chakula ama hiyo juisi ikuwe na more vitamins kushinda ingekuwa hii peke yake. Lakini pia unafaa kujua kupunguza uzito si kukunywa peke yake. Kuna zile vitu zingine ambazo unafaa kufanya kwa maisha yako ama kwa afya yako, ndio usaidie wa mwili wako. Unafaa mazoezi, unakula vyema. So si juice peke yake. Naam. Na ndiposa mtazamaji tunapozungumza hivi, nadhani kwamba nyumbani pale baadhi yenu mna spinach, mna karoti, mna matunda. Nataka utayarishe. Tutakapoanza kutengeneza juisi, tuende pamoja kila hatua baada ya nyingine, ili tuweze kutengeneza juisi, kwa sababu wengine wetu tukienda kule madukani, hii juisi inauzwa pesa nyingi sana. Mbona inauzwa 10,000, 10,015? Mbona inagharimu hivyo, na ni vitu ambavyo tunavipata nyumbani? Kwa sababu pengine wengi wetu hatujui kutengeneza, hatujui ni chakula, ni mboga gani ambazo tunafaa kuweka ndio hiyo juisi ambayo mwili yako inahitaji. Na pia ningekuwa mimi ni mwenye biashara nauza juisi pia, ukinunua hizi mboga kwa ni pesa mingi. So by the time unatengeneza hiyo juice, ndio inakuwa hiyo
inagaramu sana. Na. Lakini ndio nasema chakula chochote ama mboga zozote uko nazo kwa nyumba, na, unaweza zitumia kutengeneza ile juisi na kusaidia kwa afya yako. Na. Na labda mtu akinywa hii juisi, kuna wakati mwingine unawekwa kwenye program. Unaelezwa kwamba hii juisi ukianza kuinywa leo, unakunywa tu hiyo juisi peke yake na usile kitu kingine. Unakunywa juisi lita moja asubuhi, mchana lita moja na usiku lita moja. Hivyo ni sawa? Mimi usema, ukitaka kuingia inaitwa detox program. Na. Lazima uongee na daktari wako, ndio akwambie kama afya yako iko mzuri, ndio usikule chakula kwa wiki moja ama siku kumi. Na kuanga hiyo program, lazima ujue mwili yako inaweza chukua. Inasaidia kwa sababu when you give your body a break, unajua tunakula vibaya, unafanya vitu mbaya kwa mwili yako, watu wanakunywa pombe. Hizo siku mbili ama tatu ukikunywa juisi inasaidia kuosha mwili, inasaidia kurudisha vitamins kwa mwili yako na inasaidia kwako kukua na hiyo afya ambayo unakuwa nayo. Na. Lakini unafaa kuwa careful ukifanya hizi juice ati kwa sababu unataka ku lose weight ama unataka kufanya afya, lazima ni mpangilio ambayo lazima ukue nao na daktari wako lazima akae nawe akwambie lazima ufanye hivyo. Naam. Na kuna juisi ambazo zinasaidia pia wakati una magonjwa kama vile kisukari, shinikizo la damu, ni juisi za aina gani? Ni sawa na zile za kudetox? Kwa sababu unajua matunda na mboga ziko na vitamins na minerals ambazo zinasaidia. Wacha hata niongee kuhusu kitu kama beetroot ama spinach. Ukitengeneza juice na hizi, hata kama uko na ugonjwa wa sukari, inasaidia kwa sababu mwili wako inapata hizi vitamins zikiwa kwa ile hali ambayo itasaidia mwili wako. Hata kama sio peke yake, hata tuseme utengeneze ukiwa na karoti peke yake, itasaidia mwili. So ukitaka ukiwa na ugonjwa wowote, ukikula ile chakula ambayo haijakufa, iko na nutrients, inasaidia mwili kujenga na kwa muda kidogo utaona afya inarudi. Na mtazamaji, awali nilikuwa ninauliza, je, unaamini kuwa juisi au sharibati ya mboga na matunda inasaidia kupunguza uzito na magonjwa? Asilimia 81 mumesema ndio na asilimia 19 mumesema la. Nimeuliza, je, unaamini kuwa juisi au sharubati iliyotengenezwa kwa mboga na matunda inasaidia kupunguza uzito wa mwili na magonjwa? Asilimia 81 mumesema ndio na asilimia 19 mumesema la. Na sababu ni zipi? Nitaendelea kuzisoma hapa studioni kwenye mahojiano haya ambapo tunajadili jinsi ya kutengeneza juisi wewe mwenyewe pale nyumbani bila kuhitajika kugharamika zaidi. Na labda swali ambalo ni muhimu sana utueleze, wengine wetu tunataka kutengeneza nyumbani. Wengine kuna ile inaitwa juisa, wengine kuna blender. Tofauti ni nini unapoanza kutengeneza juisi na ni ipi bora? I think ile bora, unaweza tumia blender, lakini ukitumia blender utakuwa na lot of waste kwa sababu unajua utakula kila kitu pamoja na pengine unataka hiyo juisi kuwe maji peke yake. Naam. The best kununua ni juisa. Na hata kama huna hiyo juisa, hata unaweza chukua, you can use something, una pound, unagonga hiyo carrot inakuwa juice. But yoyote, blender unaweza tumia ama unaweza tumia juice extractor. Na hilo ni muhimu sana kwa sababu kuna wengine hawana hivi vifaa nyumbani. Unaweza kutengeneza vipi hiyo juisi? Wanaweza, ndio nasema kama ni carrot unaweza iponda, ama kama ni spinach unaweka pamoja unaponda. Umuhimu wake ni ati unataka kukula hiyo chakula yote ama hizo mboga zote zikiwa maji ama zikiwa bado ziko ni kama they are still fibrous. Naam. Kwa sababu unapoangalia hivi vifaa vya kutengeneza juisi, kuna wale wanasema heri blender kwa sababu unasaga kila kitu kwa pamoja. Hakuna kitu ambacho unapoteza ikilinganishwa na juisi ambayo inatoa juisi peke yake vile vifaa vingine vinaondoka. Unaweza kutueleza nini kuhusu hilo? I think hiyo inaenda na taste ya mtu. Kuna ule anataka kukunywa carrot ikiwa na hizo vitu vizingine zote, but kuna ule anataka ikiwe juice peke yake, ataki ikiwe imechanganyika na the fiber, ataki hizo vitu zingine zikuwe hapo. So, manufaa bado ni sawa. Ni sawa. Na Zubeda, wapendeza sana. Shukran sana. Nauliza daktari, ni juice gani mzuri kwa watoto? Huyu ni Sharif Ayub akiwa mtaani Sli. Na hiyo ni swali mzuri na hakuna ati ile juice inafaa ama ile mzuri. Ni vile tumezoea kukunywa soda ama tunakunywa zile juice ambazo hazina afya.
ukitengeneza kama kwa mtoto unaweza tengeneza carrot juice ama apple juice. Naam. Unaweza hata tengeneza ya maembe. Unajua juice yote so long as hiyo matunda iko fresh. Naam. Huo mtoto anaweza kunywa na itakuwa na inaonja vizuri, kwa sababu kitu kingine ambacho tunaangalia kwa afya ama kwa watu kukula vizuri ni vile chakula inaonja. Naam. Tuseme ukiwekea mtoto carrot ama hiyo spinach nimeonyesha, atasikia ionji vizuri. So fruit juices, mango, unaweza kutengeneza pineapple, unaweza tengeneza orange juice. Nile tu kukula hiyo chakula ikiwa fresh. George hapa akiwa mtandaoni ameuliza swali ambalo tuliliangazia awali. Anauliza, je, mtu akila karoti na mwingine atengeneze sharubati, je, kuna tofauti ya madini kwa wote wawili? Aha. Kwa sababu ukila, tuseme utengeneze juice, tuseme hata hizi carrots pengine zilikuwa 10. Ukitengeneza juice, umekunywa hiyo maji ya karoti 10 na hiyo vitamins, vitamin A, provitamin A umepata kulingana na hizo karoti 10. Lakini ukikaa chini kukula, uwezi kula zikiwa mingi hivyo. Naam. Utakula moja, utakula kama mbili, hata iwezi fika karoti moja ile mtu anakula kwa chakula. Naam. Na pia ukipika chakula ile makosa tunafanya, tunapika chakula vibaya. So by the ukipika chakula na ukipoteza hizo nutrients kama zile water soluble, vitamin B, vitamin C, unapata upati hiyo nutrition yote kutoka hiyo carrot. Tuseme ilikuwa carrot, ilikuwa mboga. So kitengeneze ikiwa juice, unachukua hiyo madili yote kwa mwili yako vile mwili yako inahitaji. Naam. Na labda kuna athari, ni rejele lile swali ni kuuliza awali, kwa sababu wengine wetu unaeleza usikule chochote, unywe hiyo juisi kila siku kwa siku 10. Kuna athari ya mimi kunywa hii juisi ya karoti kwa mfano kwa kipindi kirefu, au nikinywa juisi ya spinach kwa kipindi kirefu, kuna athari zozote kwa mwili? Kuna, na ndio maana unajua a few years ago kila mtu alikuwa akifanya detox. Unaona, nitakunywa hizi, nitakunywa carrot juice, nitafanya hivi, lakini ujui kama mwili yako inahitaji ufanye hivyo. Ukitaka kuosha mwili ama ukitaka kudetox ama ukijaribu kureduce uzito, lazima kwanza ukae chini na daktari akueleze. Kuna hadhari ukikaa tuseme siku 10 unakunywa carrot peke yake, mwili yako inahitaji vitu zingine. Na uwezi jua, wewe ujui kama mtu mwili yangu inahitaji vifaa vingine. Na sisemi si vibaya kufanya hivyo, ni vizuri. Lakini lazima ujue ndio usiharibu mwili. Kuna wale watu hupata too much acidity kwa sababu ya kukosa kukula. Kuna wale atapata problems with their gallbladder kwa sababu umekunywa juice too much. Hata kuna one of my clients alikuwa akikunywa carrot juice. Na karoti ni mzuri kabisa. Na kila siku alikuwa akikunywa 16 glasi 16 kila siku, kwa sababu anajua inaleta afya. Lakini pia kuna kuwa na side effects. There is kuna ile kitu inaitwa hypervitaminosis, ile umechukua vitamins mingi kushinda vile mwili yako inahitaji. Na hiyo ndio inaleta madhara kama birth defects. Kama tuseme uko na uko mjamzito, kutakuwa na shida na mtoto. So ni zile unafanya, kwa sababu hizo nutrients, hata kama ni carrot, hata kama ni spinach, mwili yako inahitaji kidogo kidogo. So ukiweka mingi inakuwa mwili yako ikusaidii vile unataka. Naam. Tupokee simu kutoka kwa Karioki wa Ithaka akiwa hujambo? Hujambo. Shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi? Hello. Hujambo? Una swali lipi leo? Hello. Una swali lipi kwa mgeni wetu? Naam, tutapokea simu hiyo baadaye. Na swali hapa kuna kutoka kwa mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed. Anauliza, naomba kuuliza, hiyo juisi ni ya watu fulani, kwa sababu sijawaona wanaume wakitumia. Halafu watu wasio na mwili kama yeye ni mwembamba, itakuwaje? Unajua ile kitu ya tufahamu, juisi si ati ni kwa sababu uko mgonjwa ama unataka kutoa uzito, inakuongeza afya.